Hey, good people, welcome back to Pamrik Show, and I'm excited we are back. And again, thank you so much for the supportive messages that I have received. Thank you so much for those who have reached out to me about my nephew. And to be honest, this is the third video I'm making about this same auction that I haven't uploaded. Nimetengeneza video kama hii. Najaribu kutengeneza video, mambo inaenda hivi kuedit nini, lakini nimesema leo being on Monday and tomorrow we know it's a forced holiday. Let me give you the update of an upcoming auction so that you can see if it is something that you can try and bid. So as we said in our last video that my nephew was hit by a vehicle. We took him to hospital, and on Thursday he went to surgery. He went for surgery na kaingia pale, tuliitishwa pesa, kalipwa, kaingia surgery na akatoka. So he's doing well, he's in the recovery room, so maybe in the next 1 week ataweza kutoka pale. So most of the videos zenye nimetengeneza na bado sija upload, unakuja tena una have ku redo another video kama hiyo, sasa na have kurudia tena. But haina shida, cha muhimu we have time, and you guys, you can go and check some of these vehicles because this auction has over 70 vehicles that are on disposal plus other items that are being sold by Ministry of Education. Good, I'll be giving you a list of this, the vehicles that are on sale and the radios that they are being sold in, plus some of the reserve prices. At the same time, I'll be showing you some of the videos za hizi magari na images zingine, muangalie the best na reserve price na the amount being expected to be sold, kama it makes sense, okay? And also we will are expecting mufike pale mubid na sisi pia tukue kwa ground pale to try kubid pia, tuone kama tutabahatika. Okay, so Ministry of Education announced an auction yenye iko hapa, na most of these vehicles zimereserve pesa very affordable. Hakuna yenye naona iko exaggerated, but mingi sijaweza ku travel around kuziangalia, but in the event you're in those regions, unaweza pale uangalie gari uone kama utabidi. Kama uko area inaitwaje Baringo kwa Ibatek sub county director of education, pale kuna pajero tatu na nne. Oh, kuna mbili pale Baringo na pia Elgeyo Marakwet. So this auction is covering almost the entire part of Kenya in different counties. Okay, so magari mingi ziko kwa sub county director of education. So ukiwa pale Baringo kuna magari, ukikuwa pia Elgeyo Marakwet kuna gari pale Pajero. Kuna Suzuki Maruti, but before I give you this, I want to show you zenye ziko hapa na zenye tuliweza kuona. Ndio hii video ikue tamu, unajua mnapenda kuona magari na muone vile zinakaa. So I'll be giving you some of the vehicles that I went to see. Nilienda pale nikatengeneza mpaka video last week. Nikatengeneza mpaka video, nikaenda mpaka ground, lakini time ya ku finalize ndio imekuwa ipatikani. Okay, so naomba muniwie radhi, nimekuwa na hiyo maneno yenye tumekuwa tukiongelelea. And again, to those who have sent financial support, thank you so much, I appreciate you sana sana. Sita wa mention majina, lakini uko hapa, nashukuru sana, imesaidia sana sana. So niliwaambia ikitulemea kabisa nitakuja kwenu. Hatujapewa bill tujue tunafika wapi. Unajua sasa ameenda surgery na ametoka. So tutatolewa bill tujue kama tutatoboa ama nitakuja kwenu. Lakini naomba Mungu tuweze kuitoboa juu. Yeah, tutamanage. Now, tuanze na gari gani? Tuanze na gari gani hapa? Tuko na sikufika kuangalia. Tuko na Toyota Prado. Sasa na analog ya nini? $200,000.
Dr. Prado iko Nairobi, Kenya Education Management Institute, KEMI. Hii KEMI iko pale 6th Avenue Parklands. Hapo ndio hizo hiyo gari iko. Na this Toyota Prado, the reserve price is very affordable. So kwa wenye ume receive hizi catalog mapema from Pamri Consult Limited, we appreciate you sana pia for willing to promote and to support us sana sana. So in the event also you are interested to get up to date, out and zina come up, kujulishwa, kutumiwa mapicha mapema ndio ujipange. Hiyo namba ni yetu ya ofisi, utaongea na madam anaitwa Penina. She will help you, she will inform you in mapema na utakuwa up to date na what is happening. Juu kuna hii, Minister of Education, kuna ingine hapa, microfinance, kama wenye walipitwa na ile ya KWFT. Kumbuke wengi walipata, lakini unaona saa ingine nashikwa na mambo mingi hapa na pale, update na kuwa ngumba. If you're interested, catalog huwa tunawapea pale, na tuliwaambia catalog zingine huwa tunanunua. So pia sisi tungependa mtu support on that other side. Tuko na Toyota ingine hapa, Toyota Prado. Hizi Prado mkiziangalia hivi mnaona ziko aje. Ni gari inaweza make sense. Ni gari unaweza ingia soko. Kama inahitaji engine wekele, kama inahitaji diff wekele, kama inahitaji gearbox wekele. Those are some of the things that you check when you are buying these vehicles. Yo kama hii Prado na hiyo ingine nimeonyesha hapo kwanza, ni gari ambazo to some people they are wreckages, to others it's an opportunity to put a new engine on this vehicle and keep it moving. Based on the reserve price this vehicle has been given, hii gari itakuwa na watu wenye wako interested nayo sana, na tutajua vile itaenda. Then also kuna another Toyota Prado 743G. Ministry of Education wamelifanya mbaya, ndio mali wamesema tununue. Zote ni accident vehicles na inakaa hivi. Are you willing to come and buy these ones? This Toyota Prado, not that it's not that in good condition. Hizi ni zile tunasemanga mtu achukua afuge kuku hapo ndani, lakini ukisikia maoni ya watu hapa na pale, unasikia mtu anasema hii mimi niko na engine ya hiyo gari, niko na gearbox ya hii gari, ala mimi hata niko na hii mlango yake niko na si. So unapata people have some parts from different auctions, walinunua mavitu, so anatafuta maybe chassis fresh, anatafuta body fresh, akele engine, akele nini. So nimekuja ku realize hakuna waste kwa hii industry. So these vehicles are in good standard, na kulingana na mwenye ana review anaona ni kitu ina make sense. Then nikuje kwa what is happening here. We have a Toyota Hilux.
Dota Hilux pale imetrend sana pale TikTok, Pamrick Show tumeiweka pale, mmeiangalia. Ndio nikauliza, ukiwa na 200,000 for this vehicle, do you think it's worthy a buy? Because it is reserved at 200,000. This vehicle, based na hiyo condition inakaa, ni gari imekuwa hapa nje for some time, but hii gari, hiyo bei ina make sense. Na tena, do you think unaweza toka kwenye huko ukuje ubid for this vehicle? However, we all know Toyota does not disappoint regardless of the age of the vehicle. This vehicle, most of the people wenye wako kwa construction industry, maybe transport industry, kuhamisha mtu mmoja hapa mwingine pale, ni gari inaweza fanya kazi hiyo safi sana. I was really intending to buy this vehicle and was so much keen to participate and buy this Toyota Hilux for my dad. Ningependa yani, since saa hii ameretire from the matatu industry, aingie hapa aanze kutransportia watu mzigo, simiti pale, mabati pale, yani inam keep busy, ana move around with this vehicle. But since kukosa pesa, wacha tujipange tena, juu zingine zitakam, tutamsikia kitu kama hii na bei rahisi, juu huku kwa auction unaweza pata something good. Then we have another vehicle here, Peugeot 406. Ni kama nimerogwa na hizi, nikiziona mahali nasikia tu nijaribu. So hapa kuna Peugeot mbili, moja hapa ni white in color, and this Peugeot does not disappoint. We can see before, and I asked around why imefungwa na makamba hivi. I was informed that there are people who are trying to vandalize this vehicle, because you can see one side mirror ilienda, na ukiangalia keenly ndani pia watu wamejaribu kupora vitu hapo. And it is very unfortunate because kitu ya serikali imewekwa pale, then some staff members na wakora wakiingiana pamoja, unaenda unaibia mtu kitu spare part ya gari pale, then it shows the recklessness na don't care attitude ya hao watu wenye wanachunga hizi vitu. But kama wewe ni mwizi, siku zako zitafika. So this vehicle imeporapora side mirror, mpaka wakaafu kuifunga na kamba kuensure haiwezi ufunguliwa. Kuna ile ingine ya KWS pia, ilibidi wachome milango, wachome bonnet kuensure uweze fungua ile gari, ndio watu wasipore part za gari yoyote. So this Peugeot is also on sale. Let me know kwa comment pale kama it's worthy a shot and you can try it to bid. Then we also have a Peugeot, hii ingine enye ni maroon in color, hii imeisha kabisa, hii ni shell, but kuna mtu maybe mahali anahitaji mlango, kuna mwingine pale anahitaji chassis, kuna mwingine anahitaji some part from this vehicle, and you can get them from there. Then tukuje kwa Peugeot 508. This Peugeot nilipeleka mpaka bro kuvii gari, angalia niambie kama anaweza try, imereserve pesa mingi nayo, but ni hapa tu front part yake tunaitangaje, fender na taya mbele. So sidhani unahitaji full nose cut ya hii gari, because ni side moja tu, chassis iko intact, so chassis haikuguzwa. This vehicle cannot be written off, so inahitaji your taa, fender na what else, a few other part to ensure it get back to on the road. Hii gari draw a lot of attention and demand, because hii reserve yake ya 560,000 inafanya watu pia wakue kufanya 1, 2, 3. 508 ni gari sahi inatoka maybe milioni 3 na kitu ama milioni 2 na kitu, so kuipata na bei rahisi hapo ni kitu safi. Tukuje kwa Toyota Land Cruiser 185G. Hii Land Cruiser imeisha kabisa, ni gari ambayo bado si mbaya, kuna mtu anaweza nyorosha hii gari na isimame. It's an awesome vehicle reserved at 70,000 Kenya shillings. Then tukuje kwa Land Rover Defender. This one mwikoaje? Tulisema ni kama risasi mbili zilipitia hapa kwa windscreen. Sijui kama zilipata passenger ama driver, juu hapo hizo tushimo ni twa risasi. So this vehicle is also on sale. Then we have a Subaru Outback, isi kuweza kufika pale Jogo House.
na ingine yenye sikuweza kufika ni Mitsubishi Pajero iko pale Embakasi. Now, to finalize this video is to tell you that there are 80 what? How many? 90 vehicles that are on disposal. Ukienda Kitui utapata gari, ukienda Tana River kuna magari, na so many Pajero Mitsubishi. If you are interested to know how much of some of these Pajeros are reserved, na zenye ziko Tana River, ziko pesa ngapi, just call me through that number, nitakutumia catalog, uangalie in details na ujue what I haven't informed you. Lazima to make the video a short and sweet. Naweza kupata gari safi. Pia naona kuna Mazda pale Meru Maua. Kuna Mazda safi sana. Ukienda Nkobo Meru Imente South, kuna Land Rover 109. Ukienda pia pale tena Embu utapata Pajero Mitsubishi. Meru tena Imente utapata Suzuki Samurai. Na zimewekwa bei less than 100,000. Hakuna gari naona hapa imepita 200, ni 150 kurudi chini. Kuna ingine hapa wameandika tu Toyota, bei rahisi iko pale Nakuru. So there are so many vehicles that are on disposal on this catalog. So good people, tumeongea mingi, lakini wache nione kama siyaya. Wache ni wamenshonie counties hapa. Nyeri kuna magari, Kiambu kuna gari, Kirinyaga, Kakamega, Busia, Nyamira, Homa Bay. So almost every part of the country kuna magari ziko on disposal. Now good people, I want to say thank you so much for tuning in to Pam Rickshaw. Nasikia ni kama niko na homa, so sauti yangu excuse me, sauti yangu sijui inaenda wapi. The more I'm talking, the more inapotea. But kuna this upcoming auction, you can check on it, na kama itakuwa imekupita aina ngori. So many they are coming, na maisha lazima tusukume na tuparticipate where possible. Na kama hii utaki, kuna zingine zenye ziko hapa na pale, tunaweza kusaidia kujua. So from this end, if you're new here, my name is Patrick Mutuma and you are on Pam Rickshaw. Until next time, God bless. See you guys. Asanteni sana. Yeah, wacha kunywa maji moto. Mm-hmm. Ultimate number.